25 kuvamia babake mzazi na kumuua kwa kumdunga kisu tumboni. Wakazi waliojawa na hamaki waliwataka maafisa wa polisi kuondoka iliyokabiliane naye wakisema tendo lake linastahili adhabu kali. Hata hivyo, baada ya muda walifanikiwa kumtoa kijana huyo alikokuwa amejificha na kukamatwa na maafisa wa polisi. Inaarifiwa kuwa baada ya nduguye Peter Njunge kusikia nduru ya babake mzazi kutoka katika chumba kikuu, alikimbia na kumpata nduguye Njunge akiwa anamvamia babake, na hapo akamgeukia nduguye na kumdunga kwa kisu tumboni. Hapo ndipo nduguye Njunge alipiga nduru na kuvutia majirani waliofika mara moja. Walijaribu kumwokoa mathiriwa, lakini juhudi zao zikagonga mwamba. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Injinia akisubiri kufikishwa mahakamani, huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Injinia. Kikuja aktia tukakuta ameshafunga mlango. Sasa kufunja kwa mlango, sasa tumechukua muda tayari kama dakika kama 20 hivi, sauni mlango ya shuma. Tukishafunja tukakuta tayari babake ameshadugwa visu kwa tubo, ameaga hapo. Naye mjamaa kutusikia tumeshaingia akaenda kwa shilingi. Hata ingawa hatujui huyu mtoto ameua baba yake kwa nini, wanastahili watoto wa watoto wetu, tuwajaribu sana kuwaongeresha. Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Sarambei Kurusui Kaskazini baada ya mwanamke